kwamba wale watu wa mtego ya kitendawili na wale watu wa mtego ya kunasa watu ati wametengeneza manifesto mbili. Na ni wazi sasa vile tuliwaeleza ya kwamba hawa watu wametekwa nyara na mabwenyenye wa ufisadi. Leo wamekubali ya kwamba kweli wale walioandika manifesto yao ni tenderpreneurs na watu ambao ni mabwenyenye wa ufisadi. Wao ndio wanagaramia campaign ya NASA na ndio wenye wameandika manifesto ya NASA. Kule ndani kwenye manifesto wameandikisha projects ambazo watatumia kufuja pesa ili wajilipe ile pesa sasa wanatumia kufund campaign ya NASA. Nyinyi ndugu zangu wa Kenya mtakubali our future to be mortgaged. Yaani Kenya yetu hii itekwe na itekwe nyara na mabwenyenye wa ufisadi? Tanariba mtakubali twende barabara hiyo? Kwa hivyo tunawaambia wenzetu wawachane na mambo ya siasa, waende wafanye biashara. Kwa sababu inaonekana wao hawana haja na uongozi ya Kenya, wako na haja na tenders. Ndio unasikia wanaenda kotini wakisikia iko tender ya ballot papers, wanaenda kotini. Wakisikia iko tender ya BVR, wameenda kotini. Wakisikia iko tender ya laptop, wameenda kotini. Kwa sababu these people are entrepreneurs na hiyo ndio expertise yao. Wawachane na siasa.